sisi tuko na kazi ya kufanya. Na ni kazi mingi sana ya kusaidia mjana kutafuta kazi. Hata vile umesema tukichukua polisi, jeshi, hii watu waangaliwe, wataangaliwa. Siko namna hiyo. Sasa sisi mtu alishindwa masaa ya mazungumzo na yeye itatoka wapi? Hakuna. Tena tutazungumzia nini? Si alishindwa. Lakini wabunge kazi yao ni kuzungumza. Si bali ni mazungumzo. Si mazungumzo. Sasa amesema kama hapana bunge hata zungumza atarudi kwa barabara. Si arudi kwani barabara kuna mahali imeenda. Hii kuweka sufuria kitu si sufuria hiyo tu. Lakini wanaongeza kina mama. Hii sufuria ni ya wamama wengi ya kutupikia. Mbona mnasumbua wamama kuchukua sufuria yao na kupeleka kwa barabara? Kuliko mwaletee chakula na wao na sufuria watupikie, si ndio? So tunamwambia wewe bwana kitendawili bwana Maandamano. Please. The president is busy. He has no time to engage you.